Bwana bwaji mwana wangu. Ah mai. Niko na problem. Problem ya bwaji manje. Kukosa. Ah. Nazodara. Kani maona mzimu. Yose life yako mzimu. Wai mulunga na ku. Ala kupasa life ya so. Mu familia ndi mole mera. Wali na mamoto kawai ulishe pali stage ya mnudi. Why? Sita continue. Aba vintu niko sehi. Nyumba umoyo, nojumpa jumpa chabe. Lekeza. Unzona kwa tila kata. Nizi oti life yako ni yoko usata. But Bible vamine kamba Romans kuti the wages of sin is death. Deva mizaka nkala kuchitika kuni wabluri wako. Chukua venangu, sim drama che yake yake. But wana yuzinga vinangu tu apeze jandrama. So please, kasukonda che mungu kulibeva miyama kangiyo. Ongapitie mo ma situation ya mbili ya mbili. Mwachimabwa ni mami. Bwino buwa njimwana wanga. Bwino buwa, njia bwino mdara. Hey. Wafika pa right place, ndefa mino mbela tuwa prophetess chindumbuza, ndepano. Yeah, mai. Hey, mwabuwa na problem kwa hini. Ay, inamai niko na problem inamai. Hey, nazio. Munguanu uza pano. Unachinyumba chimashon ka? Niziva. Chimashon. Chimashon chikudu cha mneuri nacho. Wetu amai. Osha mikiwa pakamu. Inamai, niko na pasiti pa mpando vaya maivanga. No. Sinika mba hivyo tu kuna pa mpando. Nikamba kusogoro, zankala chimashoni. Chimashoni, shambio zankala na chonoti hapa. And... Hey. Profesai mama. But nifa bozo. Osha shushana na mzimu. Sorry mami. Chifuka Bible, ikamba oti. Fili vose vamino shushana na prophetess. Kashushana na Bible. So please, apa mlungani na nizabinangu, useza mofisi. Useza mofisi. Izawa upeka futi patiadi na familia yako futu, uzaka inda patiadi nayo. Ah, ina ama singa mina. Singa mina mama, ineseza po mofisi, ina njine gade ni boy. Nikamba kusogoro, zankana ofisi. Mose, mbamu sokolo veka veka. Osa shushana na mzimu. Amai, ini ni negate ni boy. Mandi baku sokolo vuma nzijabi. Mose, bizika. Andiwe, unawezaena kazi wa vidi. Mose, unapisha. Suka chamele echo, udichepa Mose na pamozi. Family yako enda ile mea. But ini amai, sikuta tenukupita ni mbali. Nikalipe nukwati ile. Natatifika ite mari jakepo kwa nisa u. Nikamba kusogolo kazi ona future yako. What's so I control the life yako pamilo kari hapa. We. Awandia na mabandu awo ya. Mwizi mamai. Alu mamai. Mwizi kwa mwizi mamai. Mwizi wa. Sikuwa ipatiyo mwakutipaje hii mpwati ni mwaprofete. Iwe. Leta nguze vamino wadia liru. Wadia nsima ya maegi. Na nsima izo epika mpoto ya size. Boy, mamai ya maegi. Mamai, na pika maswa pieces na tukalimbula. Ni boza mai. Mwuzia. Oza sifunchia dala, uleso lipira nyumbo. Wachi, tumbe ucha inema mwamonga maala. Sifunchia dala chani. Niku sifunchia dala. Suma vela ambi ilama kamba, otipari pa profeta sichintunguza, paya prokoti sichintunguza. Wai wabwela hapu kapena uo. Imona imo. Oza funchia dala. Mwana imba boza venu makamba. Nina wakazi ni mkamba na suna, wezo wa shusha. Nena kusache bazono tu na wakazi. Wazona viti, nina wakazi. Uza mani. Nikalipeno kwa tira hene, njino kwa tira maini. Njino kwa tira nakati wa tira. Mwani muta, mwani mwilaxi. Mwuse, wwe, ndia nana mawai wa nduwa wa. Ndia boza. Ndia waboza, mimi mna mwanda choo, zanga fili deza choo. Kulipe chani. Eh? Baibu, famine kamba. Baibu, ee, mae baibu, ine nako, njino kwa tira. Imamai, ine nipo, ine sanda po mwafesi. Eh? Wewe ni mbaba boza. Unasenza hapo, tunasenza hapo. Bendera kuni. Iwe. Iwe. Osana baba. La la la, chama sabika. My name is Kanchule. Yaya. My name is Ngambo. My name is Leeks.
Likonge. Kalongolo. Atikambo ndani. Afuna mvuzia saine mnakupenda. Okay. Please, mweva nifa nikambe kwa mweva. Please. Kuli issue. Please nipe mpao ndati mulungu sana kuitane ndio man of God wewe ndani. Please, osa sifaka pan benzo lili. Mau ya mulungu sapane kwa ni usobeza mweva. Please, mwana huyu ka sicha nzikusekeza iya. Tuwezo kama kuti kupunza kuti vindo le muchita please mweva ndinivoipa. Zona, Bible sama tekinyira mu jokes. Kapena uze otise mulungu sana kuitane zipeleke kuli vanhu. Enda kuli ma prophets amina vana chuzinyewa ma prophets. Kuti vakushire prophesy vazona noti vaboza vamine timamvera mukombono. Eroise timenya isi ngatichendo vaboza takugura tikumenya. Ayano mamba vengera. Okay, please. Thank you for watching this comedy. Please, I'm beg you. Please, I'm beg you. Subscribe. Every weekend. Bye, see you.